Ujambo na karibu kwenye Makala Plus. Klabu ya Simba imefungiwa kufanya usajili kimataifa na kitaifa mpaka pale itakapoilipa klabu ya Tangwef ya Senegal sehemu ya malipo ya mchezaji Pape Osman Sako ambaye kwa sasa yupo klabu ya Queville Rony Metropole of France. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya klabu hiyo ya zamani ya Seko Tangwef kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Seko kabla ya kujiunga na Simba. Klabu hiyo ilifungua kesi ya madai FIFA dhidi ya Simba kudai sehemu ya malipo ya Pape Sako, na ikaamuliwa Simba inatakiwa kulipa ndani ya siku 45, lakini haikufanya hivyo. Mara baada ya FIFA kuifungia Simba kufanya usajili kimataifa, shirikisho la soka Tanzania TFF limeifungia timu hiyo kufanya usajili wa ndani. Hii ni Makala Plus.